naitwa Mose, nasomea Kitimitu Mixed Secondary School. Mimi nimekuwa msee, nilikuwa msee wa tabia mbaya. Mtaani nilikuwa msee furugu, penda wasichana. Nilikuwa mostly saa zingine na tei, silali mtaa. Nacheki saa zingine wakina masa, wanateta, walikuwa wanataka kunifuruga. Nimekuwa na jeshi nyingi sana mtaani. Lakini leo sio kubamba, umekaa chuo yetu na nimedecide to give my life to Christ.